Mpenzi mtazamaji wa channel ya Sir Wilson, ukiona tumekaa hivi usizani kama kuna juice hapa. Kama ukiangalia utakuta kuna vitu kama vikombe. Obviously hivi vinatumika kama vifungashio, lakini pia kama vikombe. Lakini leo tutavitumia kama trays ambazo tutazitumia kwa ajili ya kupanda miche humu, kupanda mbegu, na mbegu zetu tutaziacha mpaka miche itakapokuwa mikubwa, then tutaihamishia shambani. Kwa hiyo zoezi la kwanza nitaka tu nikwambie wewe mpenzi mtazamaji wa channel hii ya Sir Wilson, basi zoezi la kwanza tutakachofanya ni kutoboa matundu, kwa sababu tutakapoweka maji humu, tukiweka maji basi moja kwa moja yasije yakabaki humu. Tukiweka maji tunahitaji maji yawe yanachuruzika, yanaingia na yanapotea. Yabaki maji yanayohitajika tu. Yabaki maji yanayohitajika tu. Wewe punguza kelele. Tena uende nje. Haya, nenda nje. Changamoto tunazipata, watoto hawa shule ndio wanafungua kesho. Kwa hiyo usishangae. Sasa moja kwa moja tutaonyesha vile ambavyo tunaweza tukatoboa. Kuna vifaa hapa kama unavyoona. Hii kuna ile gun ambayo tunatumia kwa ajili ya kuchomelea kwenye maredio, kwenye nini, kwenye simu, mafundi wale wanatumia. Lakini sisi tunatumia hapa kwa ajili ya kutobolea kwa njia rahisi kabisa. Kitu tunatumia umeme, kama unavyoona tumechomeka hapa vizuri kabisa, then tumewasha umeme, lakini imeshapata moto tayari. Kwa hiyo kazi inayofuatia ni hii hapa. Tunatoboa matundu kama unavyoona. Hii ni njia rahisi kabisa kuliko kuchukua msumari, sijui kufanyaje. Hii ni njia rahisi kabisa. Tunatoboa matundu ambayo tunaamini maji tukiweka yatapotea. Lakini hapa nimeweka kimoja kimoja ili njia rahisi sasa uweze kutoboa vingi kwa pamoja, usipoteze muda. Basi unaweza ukaviweka vingi vingi kama unavyoona hivi. Kama vitatu vinne, unaweza ukatumia mfumo huu kutoboa, au unaweza ukatumia viwili viwili, yenyewe pia ni sawa. Kwa hiyo unaweza ukatoboa kama unavyoona, yes, matundu kadhaa tayari hapo, tutakuwa tumeshatoboa. Unaweza ukatoboa yani kwa juu, kwa chini, vyovyote vile unavyoona unatoboa. Lengo maji tutakapoweka humu basi yasituame kwenye hizi tray zetu. Kwa hiyo iko namna hiyo. Basi pale ambapo tutaenda kupanda miche yetu, humu tunaenda kupanda miche ya bamia ambayo tumeshailoweka. Hiyo bamia nitakuonyesha, tumeshailoweka vizuri na nitakuonyesha vile ambavyo itakavyoota. Bamia, kama unakumbuka episode ambazo zilizopita tuliwahi kuposti wakati tunaloweka bamia, tukafunga kwenye tishu. Baada ya kufunga kwenye tishu, sasa zimepita siku mbili tayari, leo ni siku ya tatu, maana yake tunatakiwa tuoteshe bamia zetu. Yaani tayari zimeanza kuota, kwa hiyo tunaweka kwenye udongo. Kumbuka tulitumia tishu tukamwagia maji, alafu baadaye tukazifunga zile mbegu zetu vizuri zikiwa katika unyevunyevu wa tishu, then tukazifunika. Niliziweka hapa hapa ndani ofisini, lakini leo tukazitoa. Utaziona baadaye kidogo, tutakuonyesha na vile ambavyo tutakavyoenda kutumia kuzipanda kwenye hivi the glassi, utaviona. Basi mpenzi mtazamaji, endelea kufuatilia episode inayofuata, kwa sababu sasa nitafanya zoezi hili mpaka nitakapomaliza, then nitakapoingia zoezi lingine. Usikose kusubscribe ili uweze kupata na hivyo vitu vingine vinavyokuja mbele. Kwa hiyo uwe na amani kabisa. Mungu akubariki sana, endelea kufuatilia kwa sababu masomo haya yatakusaidia sana. Kuna watu wengine wanaona kilimo cha kisasa kama ni kitu ambacho cha gharama sana, ambacho hakiwezekani, kumbe sio kweli. Unaweza ukapanda miche yako bila kutumia udongo pia. Tutaenda kuonyeshana siku za mbele vile ambavyo unaweza kufanya kilimo bila kutumia udongo. Basi kwa sasa nikutakie muda mwema, siku njema. Leo maeneo ambayo nilipo pako na mvua. Naona nimejitinga na koti langu hapa vizuri. Kwa hiyo nikimaliza hapa natoka nje naingia field kwa ajili ya kupanda hii miche yangu. Asante sana, Mungu akubariki. Shalom, shalom.